vaya kushika sasa una mkono wako wa kushoto. Hivi vishimo kama vishimo hivi ndio vinakaa. Alafu kimsingi unajaribu kwamba kidole gumba na kidole hiki viwe kama hivyo kwenye usawia. Kama hiyo. Ah, tunapuliza chumba cha 4. Hizo ni nyingi, nataka iwe moja. Bado nyingi. Itabidi ufanye zoezi, lakini inatakiwa kwamba na sio hivi. Kwa hiyo kama ni chumba kimoja, natakiwa sikike noti moja kama. Kwa hiyo natakiwa ufanye mdomo wako utengeneze kama ka ofla. Na utafanya zoezi. Haya, vyumba viwili inaitwa double stop, cha 4 na cha 5 kwa mfano, kuliza. Napuliza nyingi. Okay, cha kwanza, cha pili na cha tatu, puliza. Vuta. Okay, kwa hivyo ndio inavyoenda. Kwa sababu hii ni diatonic harmonica, yani ina maana noti zote zilizowekwa hapa zote upulize au uvute ziko kwenye kia C. Kwa hiyo haijalishi utapuliza na kuvuta wapi, kama mtu anapiga chombo kingine kwenye C itaenda. Popote akapokuwa inadi yuko kwenye C. Jaribu. Kwa hiyo ndio maana, lakini cha msingi, zoezi la kwanza cha msingi ujue kuipata noti moja moja kwanza. Chumba cha 4 napiga na puliza na kuvuta. Kwa hiyo ukiwa unapuliza pumzi, unapuliza ili upate pumzi. Ukiona inakuishia unavuta. Kwa hiyo inajaribu ufanye mdomo utengeneze kama o fulani vile upate noti moja. Kwa hiyo sasa noti C hapa tunasema tuna octave tatu. Kwa hiyo noti C ipo kwenye chumba cha kwanza kwa kupuliza, chumba cha 4 kwa kupuliza, chumba cha 7 kwa kupuliza na chumba cha 10 pia. Kwa hizo hizi nyingine unaweza kupuliza cha kwanza. Hiyo ni ya kwanza, ya 4. Ya 7. Ya mwisho. Kwa hiyo kuna zoezi jingine natakiwa uwe unapiga hizo kiasi kwamba ifike mahali usiangalie hata ni wapi. Yaani kama yaani ukisikia ujue hiyo ni C. Yeah.